Mtu yote mwenye atapatikana anaenda nyumbani to clear way for others ambao wanataka kuandikwa kazi. So in your respective departments, and revenue is not about finance only. All the departments within the county have avenues of generating revenue and collecting revenue. Please and please and please, ebu tukusanye ushuru. We closed the year well. 2017, 2018, kutoka nichukue uongozi, from 170 million to 202 million. And that 202 million, watu wengi wamekuwa kifikiri imetoka kwa iron ore. Pesa ya iron ore yenye tumekusanya kufikia leo ni zaidi ya milioni kumi. And in 2017-2018 financial year, we only factored 1.8 million. The rest of the money zimetuanzishia 2018-2019.